Yes, indeed. Welcome back to another set of engagement with those who make headlines in the world of sports, none other than Dandora Argentos, or PEFA Dandora Argentos, if you like, and they participate in the Nairobi County League, currently position 14 on the 2016 standings. I'm here to talk to them about their performance so far, their run and the expectations, of course, as well as their ambitions. And I have team manager, that's James Kaleli, the center, and of course the player Samuel Nzuma and Kenan Moses, all our guests on the touchline. Karibuni sana Y254 TV. Sante sana. And maybe what a basic way than to begin with your current position on the stand. This, that, do you think that it does reflect your desire for the season, Khalil? Yes. Mm-hmm. Thank you. Currently that position I'd fresh. Sisi kama timu ya mtaa. Lakini imanishi sisi atuwezi. Last season tulipeana wachezaji ama tulizo wachezaji around 15 players wengine walienda Equity wengine wakaenda Zitec na Park University. So this is a new team, new players, young players below the age of 19 years. Apart from a few players, ambayo ni kama hawa wili wako hapa wengine kama watatu ndio magwiji. Yes, and of course Samuel and Kenan Moses, campaign yenu nyinyi mnaweza sema imekuaje so far? Nikijibu naweza sema so far tumekuwa tiki try out sana, like kuna vile tuna try ku, cause kiangalia tuna deal na junior players wenye wame come up kwa team, like bado hawako wame, like hawana ile uzoefu wa kucheza pale kwa hiyo league. So tuna try out sana kuwa mentor, at least tuweze kucheza pamoja, tukaeni kama sisi ni teammate tumekuwa tukicheza for a long. But so far hiyo position na the games that zimebaki, tunaona bado tunaweza. Si ati ni kitu ni ngumu, kwa ukiangalia teams ziko hapo juu, points si ati ni mingi hivyo sana. So tukishinda hizi games zimebaki, tuweza surprise mkituona tena hapo hivyo juu, kwa ni kitu tumeifanya, tutaifanya tu tena. Yes, yeah. Sami? Unafikiriaje juu ya campaign yenu so far kufikia sahi? Kufikia sahi tunaweza sema still bado games tuko nazo mob. Na challenge kwanza tunapata sana zaidi ni historia ya mvua hii. Unapata home ground inakuwa saa nyingine challenge, unapata tukiwa tuko na game. Kunatokea tu na kitu, hatuwezi kucheza hiyo game sasa. So unapata still bado tuko na hopes. Alafu nikiongeza neno part ya young players wenye tuko nao, unapata the young players lazima wakuwe na ile uzoefu tu vile Samuel amesema. Na inakuwa ni hard juu tukiwa si masini tuko pale, inakuwa ni hard kudeal na wao juu saa zingine wanaleta ile tunaweza sema nini, nikawa naona nikawa tunatoshana, hawajui tulikuwa hapo time fulani na bado tutazidi kuwa hapo juu. So wao wakikam frame kuwa wadogo wameingia tu hapo, wana feel like it's easy. Na wajui ni kitu ina need a lot of things kuwa hapo. Kaleli, basically vile umesema in your opening statement kwamba a lot of players wameenda, sio? But this just the intention ya club, sio? Yeah. Hiyo ndio intention ya club, sababu tumefanya hii kazi ya kukuza talanta. After every 2 to 3 seasons tunawa release, wana move to the upper leagues. So kama saizi hao tuli release wakaenda, wale tuko nao nimekuambia kwa below 19 years na wengine wako as young as 15 years. So tuna plan in the next 2 to 3 seasons tena wakue wamsaidia, maybe tumeenda to the next level na pia tuwachilie pia waende. But hii ni kama ina hold ambition ya club ya kusonga, maybe one day even be in the Premier League? No, haitu hold. Tuko na ambition ya kuja kusonga kuenda to the upper leagues. But at the same time our biggest ambition ni kwamba tunataka wachezaji wakue wanaweza pitia Argentos na wasonge mbele waende kwa other levels. Of course, and Samuel did speak about zile challenges za ambazo club inapitia, sio? And many others, just like many others in the country or in the world, right? And playing surface ni one of the key challenges, right? But now with Dandora Stadium, hii inacheza advantage gani to the team? Dandora Stadium imekuja. Lakini kumbuka sio Argentos peke yake, sio team peke yake pale. Kuna more than 30 teams that are kutumia ile kiwanja. So kiwanja ipo, lakini kidogo nitasema at we own kama mtaa. Sababu, what do you mean? Namaanisha hivi. As we speak leo na kesho,
all women Premier League, not Premier League, but games FKF Women's Cup today. Zimekuja. Uh-huh. So the field is booked from 8 a.m. hadi jioni. Kesho the same. So unapata timu za mtaa ile nafasi bado hatujaipata vizuri. Access facility. Yeah, hatujaipata vizuri. Yes, ndio tumekuwa tukicheza hata hii wiki tulicheza tournament hapo, lakini we don't know the next time tutacheza. Although tuna plan pamoja na wale management ya kiwanja ambayo iko pale. Pamoja na the county government ya Nairobi, tujue vile teams zitakuwa zinasaidika. Zikuwa zinaanza tumia ile uwanja. Yeah, of course kama haitatumika it will not really help the talents there, right? But of course kila kitu pole. Yeah, lakini iko kwa pipeline. So it's exciting for everybody. Yeah. And especially wageni. Yeah. So much wachezi. Yeah. Itabaki for the people who belong there. Mm. But now to Samuel and Kenan. When you began just like everybody else in the streets, yo, ile kutokea zoezi every day, najua maybe mlianza kwa academy flani, but mostly in the neighborhood that we know, it's always mtu tokea nenda pale kwa coach flani, you train watu daily. So we kutokea daily when maybe you're 13 or 10 just gives you the hope kwamba utakuwa pro footballer, sivyo? Yeah. Ulianza vipi? Mimi nikianza, okay, mimi nilianzia hapo Dandora Stadium pale imejengwa back in 2000. Nilikuwa team fulani ilikuwa inaitwa Fireknold, ilikuwa na coach wana coach fulani alikuwa fit, alikuwa tagwa coach Mkoto. So nika grow, coach Mkoto akatoka akaenda Ushago, kulikuwa na issue, nika join another team ilikuwa inaitwa Bone Stars. Bone Stars ikakuja kukakuwa kuna mentorship, na then watu hiyo akiwa young na kuna mtu anawa mentor, inakuwa watu wanaenda. So mabishi zangu akaenda team zingine, mimi nikajipata nimeenda team nyingine, nikajipata nika join Indomitable, then from Indomitable ndio nika join Agentos. Yeah. Yes. And someone where ilianza vipi? For me naweza sema sisi sama niko nile broad ni background ya football. Mimi kwanza mzee wangu alikuwa gani mtu mwenye yako anataka kusikia story ya ball kabisa. So the moment nilikuwa na hepa kwenda zoezi, ilikuwa tu ni vita, nikirudi nyumbani lazima kuna waya kuchapo, hiyo ni kitu yenye iko. So nilianza na team inaitwa Sivo, toka hapo nikacheza kiasi, but so unapata with that haikuwa inaweza kuproceed kuingia kwa ligi. Hapo ndo nika join twice, nikasema acha nikuja Agentos. Agentos ikanipatia ile opportunity ya like kujishowcase, kucheza opposition, na hapo ndo pali nacheza mpaka saa hii. So currently nikicheza hapo nasikianga tu fiti sana. Yeah. And what do you think the future now holds? What's the plan according to you so far? You know, actively need what next nini? Next, me as in sijai penda ku lose. So kenye nafurahia tu ni next, na nataka tuweze tu kupush until hiyo county league iweze kuchukuliwa more serious na vile unaona hizo ma Premier League zinachukuliwa. Because kama vile tumesema hiyo story ya kiwanja kutumiwa na the Premier League teams. Tunataka pia county iweze kujulikana na itumike like example, a good example that wasa wanaweza kujanga coaching games hivyo sana. Inaweza kuwa inachukua ile, unaona vile Azam inachukua game, watu wanapata hiyo live broadcast. As in tuko tu ni kitu yenye football iweze kuchukua from the under age. And I think inafaa kupatia desire kwamba right now maybe county league haionekani, sio? Yeah, sure. But the only ile inaonekana ni Premier League. So inafokuwa hanga yako uende Premier League, sio? For everyone. Hanga yangu by the way. Hata ni hanga yangu, sio? Hanga yangu by the way. Kaleli, to the players, you know, looking at how you've been able to manage the challenges, you know, and run this particular team, make sure that you attract these talents, you know, and retain them. Club iko na mpango gani? Actually, with the new stadium, the club tuna plan ku establish an academy. Sababu kuna hiyo mpangilio, tutapewa stall pale. So tuko na nguvu sana. Sisi being one of the oldest clubs within Dandora and Nairobi. So tuna plan kuanzisha academy pale, whereby players within Nairobi ama within Dandora tuweza kuanza kuja kukuza talanta pale. Yeah, that is starting from next year, 2025. Yeah. And that will be possible? Who are some of the partners that maybe wanawapatia backing ya kufanikisha malengo yenu? Yeah, back in Dandora kuna kanisa ambaye inatu sponsor, ambaye itua PEFA. Na pia kuna the local coaches, wale ambao wamesonga mbele kama William Luya, na wengine watu support sana, wanataka tuanzishe
an academy ambayo itakuwa recognized. Yeah. Yes. And maybe Moses, maybe to in the neighborhood kuna options mingi sana unajua, and maybe the usual story ni not what so good. How were you able to pick on football? Football ilikuwaje the only way yawe ku maybe could stay away from what the others are involved in? Maybe you've never been, but what do you think football ile role ya football kwa mtani ni gani na wewe vile uli choose? Well, football imenisaidia sana because I'm specifically because hata mimi nimepitia the same way channel na my friend pale amepitia because ilikuwa gani wazazi kitambo ilikuwa ni system ni shule from school kaa kwa nyumba soma kuko na story nyingine, so mimi ukipata time kidogo nilikuwa pia mimi na hepa naenda kucheza ball na rudi inakuwa ni vita. So in short mzazi wangu alikuwa ananiambia ka si unaona marafiki zako wote wanakuanga area, so akitakia na wazazi wanajulikana mahali wako, wewe umeenda huko kucheza tujui mahali huko, inakuwa tu ni kesi. But at the end of it amekuja akarealize wale marafiki alikuwa ananiambia nikae nao saa hii, ukiangalia life yangu pale niko na pale wale wako ana, at least anaona kulikuwa ganiyo difference because wengi wao wali like wali lose hope na football wakaamua kuingilia crime and other things. So anaangalia na at least jana wetu hata as much as tulikuwa tunamkataza hii football at least akokopatia kia life yake hata wenyewe wanafurahia. Yeah. Yes, and Samad, where do you think the all those young men who have dreams in the hood or everybody in the hood, where do you think when they are not disciplined, you know, when they are not focused, where do they end? And those who are disciplined and those who have focus, so where do up wapi? Ni basically kunaweza sema go to yangu naonga ni God first that follow. Hiyo naonga the first thing. So the moment uko discipline, hiyo tayari unamheshimu Mungu. So discipline inapeleka mtu far. Usipokuwa discipline unapata hata ukifika pale kwa kiwanja hata coordinate hata pass mbili inakuwa ni tricky. But discipline inaanza ngatu na wewe kibinafsi. Jua like position unacheza, what can you do? Unapiga extra ama upigi extra? So that's what inaweza kwa tuna intel napo. Yes, Kalele. Our coach, our senior coach, ambaye ni Swara Okwangla, ndiye alikuwa coach wa Young Kings, wale ambao walishinda ile Chapadimba. In Nairobi, so right? Yeye ni no nonsense coach. So mambo ya discipline, you don't bargain. So tukiwa na wachezaji pale hata wa Young, tuwa make sure wako na discipline na wako well mentored. So hiyo kwetu kama PEFA agents huwa to entertain in discipline. And what, maybe Kenan, what has made you become a better fullback, and what do you think, what kind of a fullback would you want to be, what kind of a player would you want to be, and what unajua ile imekufanya ukakuwa fullback na ukakuwa mzuri katika position yako? Yeah, okay. Mimi tukianza hiyo cheza ball kulikuwa na wale tulikuwa tuna look up on kwa hiyo unapata kwa team ndio uweze kuanza kwa hiyo first 11 kuna ule player anacheza pale, so lazima ufanye ile extra ndio uweze kuputua mchezaji nje ndio uweze kuanza. So ulikuwa naangalia ni nini yeye alikuwa anafanya ile extra, tunaomba tufike kwa kiwanja by 4 zoezi imeanza. Mimi ndaenda kwa kiwanja ndampata alifika hapo by 3. So hiyo ni something nilikuwa ganaangalia naona huyu ni mchezaji amefika kwa kiwanja by 3, by the time coaches anakuja kupanga setup yake already amefanya extra. So hiyo extra ndio mimi nafaa pia nifanye nifanye more than yeye ndio pia mimi niweze kuwa better kumliko. Hiyo next coach akija angalia kijana ame improve, wacha nimuanzishe tuone anaweza deliver nini. And hivyo ndio nilianza, and hivyo ndio nikakuja kujulikana Kanzuma. And Kenan, yes, for you imekuwa inspiration ya kucheza nini? Mimi kanaweza sema tu ni competition siku zote. Ukifika pale upate mtu anakupatia competition, lazima uta up game yako. Lazima ufanye kitu moja extra. Kama ule kama wewe ni fullback, huu mwenye fullback mwenzako yeye zake ni kuletanga crosses, wewe lazima ukuele kuna piga extra. Labda wewe zako ni kukimbia kwa hiyo flank na kurudi, wewe ni unaweza backtrack, unaweza man mark vizuri. So kuna ile kitu tu extra lazima upige ndio utapata kuna ile competition coach atakutumia. Yes, and Kalele umesema Agent is one of the oldest clubs, you know, and maybe how does this history and the neighborhood inspire the team? Actually Agent was ilikuwa established back in 1987. Na since kuna more players ama many players ambao wametoka Gentos wakienda to other leagues ama wamejiendelesha kimaisha. Hii ni kitu ina inspire watu wengi kutaka kuwa fans wetu ama kutaka kuwa part of the team. Yeah. Yes, and maybe as far as you mentioned about a coach who's
now I think ameshajulikana sasa, you know, he's making initial steps za kujulikana with the win with Dandora Kings, that puts him somewhere, sio? Yeah, yeah. And maybe with such coaches na zile qualifications zao, nyinyi mnahakikishaje kwamba you have coaches who have the right training to handle emerging talents kama kina Mose na Sam up? Yeah, so actually what we normally do as a team, huwa tunachukua young players wale ambaye maybe wanataka kuwa makoach, to make sure kwa trained. That's why hatujai lack coach kwa team. Yeah, both my coach na pia mimi kama referee, sijakwambia mimi ni referee. Yeah, so na make sure watu wameenda trainings at FKF Nairobi ama at Maisa, Maisa Kenya. And you support them, right? Yeah, yeah, yeah. Tuna make sure na support, tunawalipia classes. Yeah. Yes, and do you think that the club will be able to reach its ambition in the coming years? What's the target for the club to go maybe one tier up? After 2025, we establish our academy. We believe that from there, players wetu itakuwa tuachili sana. Yeah, tunataka kuwarudisha pamoja, ndio tukienda to the next level, at least kuna quality players. Yeah, yes. Bado tukiendelea kukuza wale wengine. Yes, indeed. Yeah. And maybe talking about kukuza talent and also supply the rest, like acting as a feeder for the rest of the teams. That's normal in football. Yeah. But how do you make money? Do you make money? What's the system? How can you explain it? Like teams zile ziko hapo chini, they always like you're on the factory. Yeah. But unajua hiyo pesa kukuja huku chini, when we know that should be paying to such clubs that nurture talent. Now, yes, that's one of the biggest challenge here in Kenya. The upper teams, some of the upper leagues, Premier League, for example, in Kenya, what they do, wanachukua wachezaji, but they don't pay. Why? They take advantage of the system. What does the system say? What the established system, what does it say? They should pay us. At least if kama team ya Kenya, Kenya Premier League, for example, a team like Gor Mahia, wakichukua mchezaji, wanafaa tupatie, kuna vile tunafaa tuelewane, kuna ile standard fee imewekwa ya kulipa hizi teams ziko chini pamoja na equipments. Lakini wale kitu wanafanya awalipi. Wanaenda kwa they take like Samuel here anaenda for trials, then they wait until the last day ya kufunga window transfer window. Yeah, now they tell Samuel and let it release and the team could release, you see, it's impossible. Yeah, you see now at that Zaku moment said, Samuel anaangalia ni opportunity ya kucheza Gor Mahia. Gor Mahia, yeah. Lakini sisi hatujapewa ile time ya kuweza kubargain. So inakuwa Samuel anaona ni kama team inamzuia, inabidi tunamrelease tu. Whereby ni mbaya. Hiyo ni system ambayo inatumika na almost all clubs ambayo ziko juu yetu. And Moses, I mean, looking at what are your ambitions to play for clubs as well as represent the Kenya, what do you think this will be to your careers? Inaweza tupeleka at a higher heights. Hata mtaani at least unapata ile respect. Yeah, ukiweza kuchezea bigger clubs inakuwa ni respect. Na pia ina make respect kwa team yenye imekulea, tuseme kama Argentos vile imetulea. Because initially tulisema zoezi yetu nawanga ni very strict. Aichague eti kama wewe ni senior ama ni mdogo. Kama ni color of kit lazima ikuwe ni hiyo. If you're not wearing that color of kit, wewe itabaki tu umeonea tu hapo nje. Ama kama utaki kufanya kile utafanya, it have to like utahave to remain outside. So hiyo discipline, na tukifika hapo pale na tunataka kufika, itakuwa in something good sana kwetu. Yeah. And to the ambition that maybe iko fuel na nini ya kufika the top level? Well, kitu mimi naweza sema as much as unafaa kuwa fuel kufika certain level, kuna ile passion. Wajua wewe mwenyewe uko passionate. Unajua mimi kama mimi niko passionate na hii football. Lakini ndio kitu mimi nimekuwa nikitaka kufanya. As much as naweza kuwa hata nimejitolea, sitaki hata kulipwa. But mimi nataka kucheza to a certain level. Passion. Juu sasa hii football ya sasa unapata iko more driven na money. Msee ako mimi silipwi, sichezi. It's like business killer. Yeah, unapata ni kani biashara. So unapata ina kill ile football. Ukiangalia wale players wale wa kitambo wale walikuwa wachezani ile passion. Ukiangalia wakalengesha na wachezaji wa sasa hii, it totally different players. Because unapata ule alikuwa pale juu ya passion. Hakuwa anaangalia do, alikuwa anaangalia higher heights, alikuwa anaangalia, unapata mtu ako yes, ndacheza hapa KPL but
sichezi KPL, nataka kuenda kucheza wapi? Inje. Unaona? Basi unaangalia sasa hiyo hapo wako like nataka nicheze maybe KPL. Nipate tu pesa kidogo and ni hivyo. But sasa ile bila ile passion like hata upewe pesa ngapi utacheza. Kwa zile passion ndio inakuwa kwanza inaku self drive. Ndio sasa kuko na mentor mwingine atakupush to higher limits. And TM, I think that's your role now. How challenging is that? To make sure that they see their passion, you know, in a translate to a livelihood, sustainable livelihoods. Actually, kutoka pale Dandora, life ni hard. Kuishi mali kuna so many challenges. So inakuwa kukombine hizi vitu zote, football na hizo challenges, inakuwa ni shida sana. Ya sababu kidogo, leo wachezaji wamekuja, anakuambia hata sina kitu kula. Kidogo mtu anakuambia amepata kazi kesho. Na that player ndio alikuwa kwa first 11. Maybe wachezaji watatu wanaweza kuambia hivyo hiyo wiki. So unapata ni challenging sana sana. And maybe lost some players to crime and stuff like that, being a tough neighborhood. Ishaifanyika. But kwetu sio sana. Ilifanyika early 2000 tulikuwa wachezaji kadhaa, kuna wale walienda kwa crime, but since then tulikuja tukaanza kuinstall discipline ndani ya team, na imesaidia pakubwa sana, sababu tukiona hivi kidogo tuna intervene, tukiona wanaanza kuchange behavior tuna intervene. And finding out what's going on with their lives, right? Does the club do that? Talking to players and engaging them kubwa sana kwa team. So tuna make sure maybe kama ni shida ya kazi ama ni vitu ndogo ndogo, tuna make sure tuna connect mahali. Nice one. That's the TM. But now to Kenan and Samuel. Kenan, maybe I'll ask these questions. Who has the best left foot in football? Left foot? Yes, in Messi. Kenya or abroad? Messi. Yeah. The best right foot? Right foot? I'll say Ronaldo. Football IQ? The best with the football IQ? Me, Messi. Messi. Yeah. And who is your best friend in football? Locally or abroad? In the team. In the team. In Argentos. In the team. I have my fellow captain, call him Huzu. Namutaga Huzu. I call him Mwindila. Undi wagabishti yangu mbaya sala. Okay. And best advice you've received? Usiwe quit. Mi liambuaga usiwe quit. That's why mi mbaka saina chaza tu ball. Kiangalala watu nilichaza nao most of them awako kwa football. So mi liambuaga usiwe quit. Yes. Sami? Best left foot? For me, best left foot, I'll say Marcelo. Best right foot? Best right foot, I'll say Trent. Trent is just... It's not you cannot say he's a defender. What is he? Yeah, you cannot say he's a defender. You cannot say he's a midfielder. Yeah, what is he? Yeah, some metal football. man, I'll just say Trent. Nice one. Best friend in football at Gentos? Currently, I was having a best friend who was Mangala, but now he's in Zitek. Because he when we were playing behind, he was like coaching me in the field, like hey. Rudi nyuma, enda Mose. And usually, what usually tells me, like, tumia manguvu. Because I usually use my strong point. Yeah. Nice. Best football IQ? Best football IQ, I'll say Ilkay Gundogan. Ilkay Gundogan. Yeah, Gundogan. Nice one. Thank you so much, guys. And all the best. Bado game gapi season isha? Mid-season. Mid-season, yeah, sure. Okay, at 14 place out of 26, not so bad, but two points from the drop zone. So... Things should be up, eh? Tunaenda juu. Tumetoka chini tukienda juu. Tumetoka chini, in fact, tukapanda juu. All the best and we wish you success. Hope to see you at the conclusion of the season, coming to talk about how it's been and maybe mtakomenda, you know, good things in progression. Yeah, true. Thank you so much. That's Dandora Gentos, who've been on the site County League side, that's currently 14 players, and they've been here to talk about their plans and where they are headed up next. And talking about up next, I'll be having Tiras for Yaki on the Fan Zone. Keep watching The Touchline.